Haya marumengu, marumengu, marumarumengu nalolani, marumengu nalolani tsanui. Ni mahali ambapo wagiriama wenyewe wana suha kigogo, wanacheza kigogo, eh, ni bao hilo. Bao. Watu siku hizi mzee akitokwa na mvi zile anaambiwa ni mchafu sana. Ile inasababishwa na mambo ya vijana. Sasa mambo mengi ya kimila hawajui. Ndio wakiona hata mganga anatibu, wanasema ni mchawi. Wanakosa kuelewa vile zamani. Sasa anakosa ushauri. Anakosa ushauri. Amejitukulia wewe mwenyewe. Sasa. Na sababu ukitoka nywele nyeupe kidogo unasemekana wewe mchawi. Vaya ilikuwa ni vipi? Ilikuwa ndo serikali ya kitambo. Walikuwa ni wachawi wote. Walikuwa ni wachawi. Mtu yote ambaye alikuwa ni awe vaya lazima awe anajua angalau miti miwili mitatu ambayo inaweza. Na walikuwa wakiroga watu wakafa. Kuroga kufa na kuroga kutengeneza, hata alikuwa ndo koti la kitambo. Zamani tulikuwa wazee wanacheza ngoma kwa raha zao, kwa faraja zao, lakini saa hizi haziwezi chezwa kinamna hiyo kwa sababu ule wakati wa kukutana paka kuanza kupiga ngoma hakuna. Ukifungwa hapa sasa, hapa unapofungwa huwa sasa wewe ni kama si shujaa, manake hii bao kutoka nyumbani huwa unaaga kabisa bibi yako, na hii bao haichezwi na mtu ambaye hajaoa. Ukiwa hapa umefungwa inatakana utoe bibi yako. Iweje? Umtoe vipi? Si umpatie yule mwenzako? Unamtoa bibi yako sasa aende na huyo mzee mwenzako? Si yeye amekushinda. Alafu bibi yako sasa ukifika pale unaenda kumwambia vipi? Machero ndaenda, yani kesho utamtembelea yule mzee, jana alinifunga kwa hivyo. Mtembelee. Sasa wewe unangangana na wewe sasa. Na wewe unangangana. Kwa hivyo hapa ni ngangani asi. Na mkeo anaenda kweli huko kwa huyo mzee? Sasa yeye si anaenda, si nimekubaliana. Si amemshinda. Okay. Na wake wenyewe wanajua kabisa. Wanajua. Na kuna mtu alishazaa na mwingine kwa sababu ame sana. Yaani hiyo uwasili wake. Ni mambo ya undani ya kama wewe na huyu yani. Unaona? Si kuna mke? Sasa wametengeza kete. Ukifungwa huyu inabidi yule aliyekufunga amtembelee. Amtembelee. Ni hapo zamani ilikuwa hivyo. Tayaweza? Hawezi. Sasa anakujiona kuja nyumba sema, "Awe dama, awe nimefungwa kule, kwa hivyo inabidi uende." Ngoja mgeni, tarajia mgeni. Anakuja yule dre shujaa, amenifunga. Kwa hivyo kesho unaenda kufanya bidii umfunge. Usipofunga sasa mkeo ataenda. Haya marumengu, marumengu, marumarumengu nalolani, marumengu nalolani tsanui.